na Saulo peke yake. Yasizungumzwe mambo mengine. Ya kinga kuna hiyo. Ni fatwa ya kinga Abdallah. Basi na Kenya ifanye hivyo. Tutakuwa kama Khalid yule, kwa Khalid nani yule? Khalid Rashid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله لولاه ما هدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا أغشاها اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال تعالى وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين أيا هذي أما زمزمومزا كوزيتو na ibra kubwa waislamu waichukue hapa ndio jana nikasema tutamuona nabiullahi Musa arudishwa kwa Firaun. Allah atuelezea katika sura Shuara aya ya 10 mpaka ya 19 asema wa idnada rabbuka Musa anitil qauma dhalim. Kumbuka mola wako alipomuita Musa akamwambia nenda kwa watu kwa kaumu ambao ni madhalimu kaumu Firaun nenda kwa watu wa Firaun ala yattaqun mbona wao hawataki kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala rabbi inni akhafu an yukadhibun nabi Musa asema ay mola wangu mimi naogopa wasije wakanikanyusha wakanikadhibisha wayaliku sadri kifua changu kikapata dhiki wala yantaliku lisani ulimi wangu hausemi vizuri farsin ila harun nisaidie kwa harun nipe harun awe msaidizi wangu walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulu na mimi niliwafanyia kosa wale naogopa wasije wakaniua. Haya ni maneno kati ya Nabiullah Musa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amwambia nenda kwa Firaun. Nabii Musa amwambia wa inna alayya wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Niliwafanyia kosa wale mimi. Naogopa wasije wakaniua. Qala kalla. Allah amwambia hawezi kuua. Hawawezi kukuua. Fadhhaba biayatina inna maakum mustami'un nendeni na aya zangu kwake hakika yangu mimi nasikia niko pamoja na nyinyi na nasikia fatia firauna rudini nendeni kwa firaun faqula mumwambie firaun inna rasula rabbil alamin sisi ni mitume ya mola ya bwana wa viumbe vyote anirsil maana bani Israel tupe bani Israel bani Israel ulikuwa wateswa na Firaun
kwenye aya nyingine wala tuadhibuhum, usiwaadhibu tena, muambieni tupe bani Israeli. Allah atakapookoa bani Israeli kutoka kwa dhulma ya Firaun, amwambia Musa, utakapofika kwanza waambie wakupe bani Israeli. Mkishawaambia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe na Harun, basi waamwambie ni Firaun awape bani Israeli, mumwambie usiwaadhibu tena. Musa alalamika, mimi nimefanya kosa kule. Kosa lake lilikuwa nini? Alipofika kwa Firaun, Firaun akamwambia Musa, alam nurabbika fina walida, wewe sio wewe tuliyokulea ukiwa mchanga hapa, walabista fina min umri kasinin, na ukakaa kwetu katika umri wako miaka kadhaa, wafaalta kallati faalta wa anta min alkadhibin min alkafirin, na ukafanya jambo nyingine, wakatalta nafsa, na uliua wewe. Firauni amkumbusha Musa, wewe uliua. Musa alikuwa ajua kwamba ngifika kule Firauni atanikumbuka vizuri sana mimi, na atajua kwa mimi ninaua. Lakini Allah amwambia Musa, la hivyo hivyo, nenda, mimi niko pamoja na nyinyi. Hapo Nabii Musa yuko pale kwenye uwanja kwenye jabali la Sina, alipoambiwa ikhla ana alika fa innaka bil wadi al-muqaddas tuwa, yuko hapo sasa. Haya maneno waambiana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa hapo. Akatoka Nabiullah Musa akafika Misri, akaingia nyumbani usiku. Aliingia usiku, akiingia mamake na Harun, wala asha, chakula cha usiku. Aliingia usiku kwa sababu usiku si rahisi kuonekana, kwa maana aliingia kwa kujificha. Kama alivyotoka kwa kujificha, aliingia kwa kujificha. Firaun, tumepita nyuma, ikiwa Firauni ameweza kuchinja watoto wachanga anayezaliwa leo, atashindwa kuchinja mtu mzima? Ndio Nabii Musa amwambia Allah, mimi niliwafanyia kosa, naogopa wataniua. Akaingia akamwambia Harun, tumetumwa twende kwa Firao. Allah amenituma mimi na wewe twende kwa Firao. Subhanallah. Idhhab anta wa akhuka bi ayati wala tania fi dhikri. Musa apewa silaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhhab anta wa akhuk, toka wewe na ndugu yako mwende kwa Firaun. Wala tania fi dhikri, silaha uliyopewa ni kwamba musiache kunitaja mimi dhikri. Hiyo ndiyo silaha kubwa waliopewa watu wa Badri au Waislamu. Tuliambiwa sisi watu wa Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mkipambana na makafiri msikimbie. Silaha yenu kubwa nini? Mtajeni Mwenyezi Mungu. Dhikri. Wala tania fi dhikri. Utakapoleta dhikri, utashindwa. Na katika dua ya kupambana na kafiri, ana kwa ana utasoma, Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihi wa a'udhu bika min shururihi. Ikiwa ni mmoja, Allahumma inni aj'aluka fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi. Hataweza kukushinda kafiri.
Allahumma inni a'udhubika fi Allahumma inni aj'aluka fi nahri. Ewe Mola, mimi nimekuweka wewe katika shingo yake hapa. Wa a'udhubika min sharrihi. Na najilinda kwako na shari yake. Hataweza kukudhuru. Allah atakuwa pamoja na wewe. Ya Allah amwambia Nabi Musa mtakapoenda wewe na Firauni, wala tania fi dhikri. Msiache mara kwa mara nyinyi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, wakaenda wakafika mlangoni kwa Firaun. Riwaya ziko tofauti. Muhammad ibn Ishaq asema adhina lahuma baada sanatain. Firauni aliwapa ruhusa kuingia Musa na Harun baada ya miaka miwili. Na sababu alisemaje? Li'annahu lam yakun ahadun yatajarra ala istidali lahuma. Kulikuwa hakuna askari yoyote anayeweza kuwa shujaa kwenda kuwaombea ruhusa. Firauni alikuwa akitisha wale maaskari wake, waogopa kumwambia kuna watu wa kuita huko nyuma, kuna watu huko nje wataka kupita. Kwa hivyo kwa riwaya ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, miaka miwili wenda wakirudi. Kwa riwaya nyingine, Nabii Musa alayhi salam alipofika mlangoni aligonga mlango na fimbo yake. Mshindo uliyelia ndani kule, Firauni alibabaika. Ikabidi aseme wafungulieni wapite hao. Wakafunguliwa Nabii Musa na Nabiullahi Harun. Wakaingia. Walipoingia wakamwambia kama alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuja kwako sisi ni watumishi wa Allah. Tunataka utupe Bani Israeli, usiwaadhibu tena na usiwatese. Enyi Waislamu, huyu ni Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la. Alikuwa akienda choni baada ya siku 40. Lakini alipoonyeshwa miujiza ya Allah ya kuwekewa nyoka, Nabi Musa alipobwaga fimbo yake na nyoka likatokea, alienda choni mara 40. Alipata khauf, akaenda choni mara 40. Utapata katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya kwanza ukurasa wa 242. Khauf. Tume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, bado hajafanya hijra kwenda Madina. Kudra ya Allah, kudra ya Allah, msisahau kudra ya Allah, na ndio lengo la darasa hizi. Akaja bwana mmoja wa kabila la Azabidi, akauza mali yake, kuuza mali yake Makka. Abu Jahli akamnyang'anya, akamwambia njoo kesho, njoo kesho. Hivyo akalalamika kwa Makuraishi, mbona jamaa nanyang'anywa ndani ya Kaaba mimi? Makuraishi wakamlekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yule atamchukulia mali yako kwa Abu Lahab, kwa Abu Jahl. Abu Jahl na Muhammad wakoje katika ugomvi, wakimfanyia istihza. Yule bwana akaenda kwa Rasulullah, akamwambia Abul Hakam amenyang'anya mali yangu, nataka kunichukulia haki yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda moja kwa moja mpaka kwa Abu Jahali nyumbani kwake, akabisha. Abu Jahali alitoka huko ndani aliko na mzigo wa mwenyewe, akakubisha mwenyewe. Hofu aliyoipata Abu Jahali ilikuwa kubwa sana. Akarudi bwana yule kwa Makureshi, kwenye nadhi ya Makureshi, Muhammad amenichukulia haki yangu.
Watu wakamwona Abu Jahli waje akamwambia Abul Hakam, mbona imekuwaje? Asema alipobisha, mshindo unaingia ndani ya nyumbani kwangu ni zaidi ya radi. Hofu, kudra ya Allah. Na mtume alipokuwa yuwasali al-Kaaba, mtume alikuwa akisali al-Kaaba, ilikuwa likiwa kera sana Makureishi, asali al-Kaaba huyu. Abu Jahli akasema leo nitabeba jiwe au kesho nitabeba jiwe ambalo siwezi kulibeba mimi, akija hapa akisujudu nimpige nalo la kichwa, nikiponde kichwa. Watu wakajua Muhammad leo amekwisha. Kisha Bani Hashim wafanye watakalo, lakini nitakuwa nimemuua Muhammad. Wakajua leo ke leo Muhammad akija, hivyo hivyo wakabeba Abu Jahli jiwe zito la kisawasawa. Mtume akaja kuswali kama kawaida yake, katika sijida akalibeba kwenda kumpiga nalo Rasulullah. Alipofika karibu na Rasulullah na mtume yuko katika sijida, akaonekana yuwarudi na anauoga kinyume nyume, na jiwe limeganda katika mikono yake mpaka akafika kando na mtume sallallahu alaihi wasallam, akaliangusha jiwe. Wakamwambia Abul Hakam, umeapa wewe kisha mbona umerudi nyuma? Akasema nilipofika karibu wamejitokeza dume la ngamia, ningeweka mguu ningeutia ndani ya mdomo wake na angenimeza, ukawa hakuna tena Abul Hakam. Allah subhanahu wa ta'ala, Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, alipotaka ushahidi ya kuwa Musa ni mtume akatupa fimbo yake, alipoliona joka alienda chooni mara 40 kuharisha ishal. Kwenye Ibn Kathir yasema alikuwa ni ishal, kuharisha kwa uoga. Akatia mkono akiutoa wang'ara, Firauni uoga ukamzidi kabisa. Lakini makafiri huwa wanainadi na sheitani huwadanganya. Usifikiri Amerika haiumia Afghanistan, waumia sana na wauliwa sana, lakini hawatoki. Kwa nini? Sheitani huwadanganya, mkiongeza jeshi mtashinda, mkiongeza jeshi mtashinda, mkiongeza jeshi mtashinda, mpaka atakapoona kwamba hawashindi tena, sheitani atakimbia yeye kwanza. Sasa ndivyo walivyofanya Makureishi Badri. Makureishi wenda Badri, sheitani alikuja kwa sura za Suraka ibn Malik ibn Jahsham, akawaambia mimi niko pamoja na nyinyi. Makureishi wakafurahi kwa sababu Suraka ni kabila zima, ni kiongozi wa kabila. Vita vilipopamba moto ndani ya Badri, kwenye uwanja wa Badri, na Jibrili ameshuka na malaika wengine wako nyuma wamfuata Jibrili, sheitani Iblisi akawaona, akawa wa kwanza kukimbia. Watu wakamshika Suraka, mbona wakimbia wewe na utuambia ukimbii? Hawajui kama ni Iblisi, wajua ni Suraka ibn Malik. Akawaambia inni ara ma la tarauna, mimi naona msioyaona nyinyi, mimi naona malaika nyinyi hamuyaoni. Alikimbia mpaka baharini akajitupa, kama anavyosema Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Fiqh Sayra, akajitupa baharini na huku aomba, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala Iblis, amwambia ahadi yako tuliyopeana, ahadi yako tuliyopeana usivunje Allah. Ahadi aliyopeana Allah ni ahadi gani? Akae mpaka mwisho wa ulimwengu. Sasa fikira yake kwa malaika wakitoka Badri watamfuata yeye kule kule baharini aliko. Kwa hivyo amnyenyekea Allah kwamba aitimize ahadi yake ya kumbakisha mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa hivyo wafalme wako hivyo. Bush ametoka na ameua wengi katika Waamerika. Amekuja Obama awaua wengi katika Waamerika na watakufa wengi na kisha watatoka Afghanistan. Lakini Iblisi hawadanganyi. Na Firaun baada ya kuona mambo haya na kuogopa, akiangalia mara aona ufalme utampotea, akamwambia Musa, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Na kawaida Allah subhanahu wa ta'ala
huwapamia muujiza mitume kulingana na ile sehemu ilivyo. Wakati wa Nabii Yusuf watu walikuwa wakiamini sana kuugua ndoto. Muuguzi wa ndoto au mwenye kuugua ndoto wa Nabii Yusuf ilikuwa ni mtu aheshimika sana. Ni mtu katika jamii ambaye kupewa cheo kikubwa sana. Kwa hivyo mfalme alipoota wale wenye kuugua ndoto waliposema al-ghathu ahlami, hizo ndoto za usiku tu walishindwa kuziagua. Nabii Yusuf alipoagua ndoto, mfalme akampenda sana, akamtoa jela, akamwita karibu. Wakati wa Nabii Isa alayhi salam, ilikuwa watu wana kwa utabibu ni maodari sana. Allah akampa miujiza Nabii Isa, si hapa utibu watu, wewe utafufua kabisa. Na wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ilikuwa uchawi ndio kubwa sana, akapewa miujiza ya nyoka. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa watu shindana kwa lugha. Ukiwa wewe ni mluni ni mshairi mzuri, na watu walikuwa kufanywa mashindano siku ya soko, soko ya ukazi, soko ya limajanna, siku ile ya soko wale mashuara wenye kutoa mashairi huenda kusimama, mshairi mmoja akatoa yake, akaja mwingine akatoa yake, kisha majaji wakapima ni yupi ametumia lugha nzito kuliko mwenzake. Allah akampa mtume lugha ya kwa, akampa mtume Qur'an ambayo ina lugha nzito kuliko yoyote, na hakuna aliyeweza kuleta lugha kama iliyo ndani ya Qur'an. Na Allah akawaambia, kama nyinyi kweli mwajua lugha ya Kiarabu, leteni aya moja tu ambayo itafanana na Qur'an. Na Makuraishi wakashinda. Kwa hivyo mtume hupewa miujiza kulingana na wale watu wake walivyo. Nabii Musa akapewa miujiza ya nyoka mbele ya Firauni. Firauni akababaika sana, akamwambia, uniletea uchawi wewe, ngoja utaona. Akaagizia wachawi sasa. Riwaya ziko tofauti tofauti, wengine wasema alileta wachawi 1080. Wengine wakasema alileta wachawi 1015. Kaabu al-Ahbari asema alileta wachawi 1012. Ibn Abbas asema walikuwa ni wachawi 70. Wachawi wale wa kufanywa mchujo, mchawi mchawi kweli. Firauni alipomwambia nitakuletea wachawi na niwaonyeshe watu kwamba huo ni uchawi, sema siku gani wataka. Nabii Musa akamwambia siku ya Eid, tena mchana. Siku ya Eid, tena mchana. Wakakubaliana siku ya Eid mchana. Watu wakaja Eid, Firauni akaja, viongozi wa daula yake akaja, haji watu wazungumza, raia, laalla la nattabi'u sahara in kanu humul ghalibin. Leo yaonekana tutafuata wachawi, lakini ikiwa wameshinda. Nabii Musa akawaita wachawi, akawaambia, wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum bi'adhabi wa kad khaba man iftara. Wailakum, ole wenu, musimzulie Mungu uongo, Mungu atawaadhibu, atawaletea adhabu.
na atakuwa amefeli mwenye kuzua uongo. Akawapa da'wa kwanza, sumzulie Mungu uongo nyinyi. Hapo ni mchana na ni siku ya Eid, na viongozi wa serikali wote wamekuja, mpaka Firauni mwenyewe amekuja na kabineti yake. Kwa maana mjini hakukubakia mtu. Hai. Wakamuliza Nabii Musa, wewe ndio utaanza au sisi tuanze? Nabii Musa akawaambia, anzeni nini. Wakatupa kamba kamba zao na vijiti vijiti vyao. Falamma alqaw saharu ayunan nas wastarhabuhu wajau bisihrin adhim. Wakatupa makamba yao, vitu vitu vyao, zikageuka nyoka. Ikawa zazunguka, watu wakatishika. Paka Nabii Musa katika moyo wake ukaingia uoga. Fauja safi nafsi khifata Musa. Shawi ni mkubwa huu. Allah akamwambia, la, tupa fimbo yako, chawi si mkubwa. Akalitupa fimbo lake, likameza vinyoka vyao vyote. Akawa ni peke yake yazunguka sasa. Wachawi walipoona vile, wakajua huyu si mchawi huyu, na kama ni mchawi asingekushinda sisi. Huyu si mchawi. Wakati Nabii Allah Yusuf, wale wenye kuagua ndoto walipoletwa ili waague ndoto ya mfalme, wakaomba muda. Sasa mfalme alikuwa amekaa na mmoja alikuwa akimpa, kazi yake ni kutengeneza juice kwa mfalme ambaye alikuwa jela. Nitawafahamisha kidogo mfahamu. Mfalme wa Nabii Yusuf, Firauni wa Nabii Yusuf aliwapata wawili. Nabii Yusuf alipata mafirauni wawili, baba na mtoto wake. Baba alipokufa mtoto akashika. Sasa yule baba alikuwa na wafanyikazi wawili katika kasri yake, mmoja wa kupika chakula, mmoja wa kutengeneza juice. Yule wa kupika chakula akashirikiana na washina makuhani wa hekalu, kwa sababu makuhani walikuwa wataka kumuua huyu mfalme wao kitama abad amun. Wakamwambia, mtilie sumu, na huyu bwana akakubali kumtilia sumu mfalme. Kisha huyu bwana akamwambia, huyu mwenye kutengeza juice, nitakitia sumu chakula leo, usiseme. Akamtilia sumu. Mfalme alipokuwa anataka kula, vile amepeleka kijiko kula, huyu mtengeza juice akamzuia, akamwambia usile. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, kimetiwa sumu. Huyo ametia sumu. Akamfedhehesha mwenzake. Mfalme akamwambia, na wewe juice yako? Akamwambia, yangu haina sumu, kunywa nikuone. Akanywa. Yule bwana akasema, sijatia chakula sumu, kula nikuone. Haisi kula. Chakula kina sumu, atakula. Hawa ndio wakapelekwa jela sasa, wakakaa jela na Nabiullah Yusuf. Hawa ndio wakaota sasa. Yule mmoja akamwambia, wewe utahukumiwa kunyongwa katika ndoto yako. Na huyo akamwambia, wewe hukumiwi kunyongwa, na utarejeshwa kwenye kasri ufanye kazi ya kutengeneza juisi yako. Sasa kutengeneza juisi ndiye aliye ndoto ya, ikasema ikawa kama vile alivyoambiwa na Yusuf alayhi salam. Alipokuja kwa mfalme, yule baba ashakufa, aliyoshika usukani ni mtoto wake sasa. Ndiye aliyeota sasa. Wale makuhani wale wakuagua ndoto, waenda huku wakirudi huku, wakapewa muda
Huyo akamwambia mfalme, mimi nitakuagulia ndoto yangu, niruhusu niende jela nimpate Yusuf. Akaenda jela, akirudi akamwambia, asema utalima vizuri miaka saba, kisha kutakuwa na ukame miaka saba. Sasa mfalme hakusema hiyo, akangoja hawa wauu wenye kuagua ndoto wa kutoka kwenye lile hekalu waje watasema nini. Wakija wakawa washindwa, kila wakija washindwa. Mara ya mwisho walipokuja na Yusuf yuko hapa, akamwambia Yusuf, waambie ndoto imesema nini. Yusuf akamwambia, alipowaambia wakasema, huyu ana mambo, huyu ni nabii kweli, huyu ndoto itushinda sote. Huyu akayagua yeye, mmoja akamwamini nabii Yusuf, na huyu mfalme wakati Yusuf ni mdogo, naye alikuwa ni mdogo, ni marika. Kwa hivyo na huyu mfalme akawa hataki tena mambo ya hekalu lile la shirki, akawa ataka kumfuata Yusuf, naye akamwamini Yusuf. Wale wenye kuagua ndoto, mmoja wao alipomwamini Yusuf, mkuu wa hekalu lile akamuua. Kwa hivyo nabii Musa alipoleta fimbo lake na likawa nyoka na likameza nyoka za wachawi, wachawi walijua huyu si mchawi huyu, na kama ni mchawi asingetushinda sisi. Kwa hivyo wakamwamini, amanna bi rabbi Musa wa Harun, amantum lahu qabla an adhana lakum. Firauna waambia wachawi, mmemwamini kabla mimi sijawapa ruhusa? Hii imani mtu pewa ruhusa? Firauni alipoamua kwenda kuwaadhibu wachawi, ndio nasema ukiingia katika mtihani fanya subra, na ukiona kafiri amekukabili fanya subra, usiogope, hana uwezo wowote, uwezo uko kwa Allah. Firauni alipoamua kwenda kuwaadhibu wachawi, Allah aliwafungulia wachawi wakaiona janna. Bado hawajaadhibiwa waiona janna, tukiadhibiwa tutaingia pale sisi. Wakamwambia Firauni, faqli ma anta qadi innama taqli hadhihi alhayat ad-dunya, fanya utakalo, utafanya hapa ulimwenguni, siku ya kiyama utakuwa na lako, uwezi. Wakamwambia, sisi tunamwamini Musa na Harun kuwaniambia, na wewe si mola wala si Mungu, fanya utakalo. Firauni akamwambia, nitawatundika katika mitende nyinyi. Akamwambia, haina neno. Allah amemsifu Firaun, wa Firauna dhil autad, Firauni mwenye vigingi, akupigilia na vigingi, na ndio adhabu waliopewa wachawi, lakini hawakuisikia kwa sababu mbele yao kuna janna. Ndio nimeshawapigia mifano mara nyingi, na leo nawakumbusha tena. Kuna ugonjwa ni mdudu, huitwa mdudu, ushika sana vidole, utunza usaha, huwa yauma sana. Mdudu ukikupata wawauma sana, ulali usiku wewe. Waweza kuwa mdudu akuuma uko hivi uko hivi, mara Manchester yafunga, ndio watu Mombasa walio uchungu, hata usikia kwanza, ataweka mkono kando hivi aangalie goli wrong, ligregeshwe slow motion mara ya pili, mara ya tatu. Sababu gani? Kwa sababu fikra imeondoka katika maumivu, imekwenda kwenye TV, na kinachomuuma mwanadamu ni fikra. Hata utakapoanguka ukavunjika kiuno, mguu, miguu upooza, kwa sababu katika miguu hakuna tena mafungamano ya miguu na ubongo. Kwa hivyo miguu haifanyi kazi, kila kitu ni ubongo. Kwa hivyo wachawi walikuwa wasikii uchungu hata wakiwa wapigiliwa vigingi, kwa sababu mbele yao waliona janna, hawasikii uchungu. Kwa hivyo hata mimi na wewe tutakapoamua ya kwamba sasa tuvumilie kwa ajili ya Allah,
na dini tuilinde kwa ajili ya Allah, na tuisimamishe dini. Wako watakaoshikwa wateswe na wafe katika mateso, lakini machoni petu tutaona ni mateso, kumbe yule bwana atakuwa hateseki. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita kwa Yasir na Sumeiya, wateswa mateso makali sana, kiasi Yasir akauliwa katika mateso na Sumeiya akauliwa katika mateso, Mtume akawaambia sabran ala Yasir fa inna mawaidakum aljanna. Firaun awatesa wachawi, kwa nini wamemwamini Musa? Musa amemshinda Firaun, Musa amewashinda wachawi, Musa amekuwa tajika, kwa sababu wale wachawi watakapomwamini Musa, watu wote wataikubali dini ya Musa. Ni kama wale wauguzi wa ndoto, waaguzi wa ndoto wale walivyomwamini Yusuf na wakakubali, wameshindwa, Misri nzima ilimkubali Yusuf kuwa ni nabii. Ndio nawaambia kisa cha Yusuf utakuja kukielezea. Kuna watu halalisha bunge kutumia kisa cha Yusuf. La, wakati wa Yusuf kisha kulikuwa na mtangazaji ndani ya Misri akitangaza dini isiyokuwa ya tauhidi hairuhusiwi Misri. Mfalme alitoa oda hiyo. Mfalme alitoa oda kutangazwe ndani ya Misri dini ni ya Yusuf na Mola ya Yusuf, na yoyote atakayekuwa anaabudu sanamu, hilo ni kosa la jinai. Kwa sababu watu wana nabii Yusuf ameugua ndoto ambayo makuhani wameshindwa. Sasa Firauni alikuwa na hofu, kwa sababu wakati wake watu waamini wachawi, wale wachawi leo waamini Musa, watu wake wote watawapotea. Rudi nyuma, Firauni, Musa amekuja kwa Firauni ana kwa ana. Firauni ameweza kumdhuru? Hajaweza. Kwa nini wewe waogopa? Nenda kwa yule nabii. Nguvu za Allah haziongezeki kwa nabii na zikapungua kwa asiyekuwa nabii. Nguvu za Allah zile zile kwa nabii, zile zile kwa asiyekuwa nabii, zile zile. Ndio maana nabii Musa alipoenda kumuona Hidhri, nabii Musa ni nabii mursal, ana daraja kuliko Hidhri, lakini Hidhri alikuwa na ilmu kuliko Musa. Allah amempa Hidhri ilmu ambayo Musa hana. Wakati nabii Musa alipomwambia Bani Israel, yuko mwenye ilmu kuliko ziko mimi, watu wakamwambia la, tunaona wewe peke yako una ilmu kushinda yote. Allah akamwambia nenda majma' al-bahrain, utapata mja wangu ambaye si nabii lakini ana ilmu kukushinda. Kwa hivyo nguvu za Allah haziongezeki kwamba huyu nabii zitaongezeka nguvu, na kwamba huyu si nabii nguvu zitapungua. Nguvu za Allah ni zile zile, lakini ukiwa na imani Allah hukuletea nguvu zake. Ukiwa muoga muoga, kwa maana atakuwa imani yako iko katika viumbe kuliko kwake, Allah atakuachia kiumbe akusaidie. Ndio maana ukaona mtu akiwa karibu na rais kulekeza wenzake vidole, wewe kuwa karibu na Allah kutomlekeza mtu kidole, lakini utakuwa azizi. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa akijifungia kwenye milima pangoni peke yake akifanya ibada, watu wakimwambia wewe peke yako, akamwambia wapweke nyinyi ambao mko mbali na Allah, mimi nikifika kule huwa niko karibu na Allah, sina upweke mimi, na nyote mtakapokusanyika mkawa pamoja nami nikawa na Allah peke yangu, nani ambaye ana nguvu? Subhanallah. Leo Waislamu waogopa kutoa sauti watetea ndugu zetu waliochukuliwa wakapelekwa Uganda dhulman, na hawakwenda kuhojiwa bomu la Uganda. Habari tuliyoipata, hawajaulizwa kamwe kuhusu bomu ya Uganda, lakini njama iliyoko ni kwamba hawa majasusi hapa MNSIS hawa hawawezi kumweka mtu hapa ili wamuhoji, kwa sababu watu watapiga kelele, ataambiwa apelekwe kotini. Kwa hivyo umchukua mtu hapa wakampeleka kule Uganda, kule hana watu wake, hana jamaa zake, ni peke yake, watamhoji vile watakavyo wao. Huko wanahojiwa na FBI, hawahojiwi na askari wa Uganda, wahojiwa na FBI.
Na utakapowauliza wale waliohojiwa 98, nendeni mwao mkamwajua muwaulize. Juzi au miezi miwili mitatu iliyopita FBI walirudi tena kuwahoji. Waulizeni wale waliohojiwa 98. Kabla mwezi mmoja miwili au mitatu iliyopita walikuja wazungu kuwahoji tena. Kuwahoji lebo mwa 98. Kwa hivyo wamechukuliwa kule kuhojiwa haraka za Kiislamu zendaje huku na kuulizwa fulani ukoje, fulani ukoje, fulani ukoje, ndio lengo la kupelekwa Uganda. Sasa twawaambia wale Waislamu wanaosema lakini katika NSIS Muislamu fulani kusaidia Waislamu, haya na wasaidie wale wasipelekwe Uganda. Mwambie mtu fulani ni NSIS na ni ukafiri, haa, lakini akiweko pale kusaidia Waislamu, wale waliopelekwa Uganda hawakuvaa misalaba. Islamu mbona hawasaidii? Tusidanganywe. Ati yule akiwa mkuu wa polisi atasaidia Waislamu ni urongo. Akiwa mkuu wa polisi katika nchi ya kafiri, huyo mkafiri. Akiwa NSIS, huyo mkafiri. Haina shaka mkafiri. Asisema atasaidia Waislamu. Haya, wakubwa wamo katika NSIS wa Kiislamu. Na wengine walioshuka Mombasa waliowahoji ni Waislamu, si kafiri. Waislamu ndio walikuja kuwahoji. Mbona muwasaidii wale Waislamu? Wamepelekwa Uganda, ipajipo pale kwa sababu ya kusaidia Waislamu. Mimi nawaambia hayo maneno ni ya uroho. Sheikh akisema hivyo, ah, kama angekuwa si bwana wa Waislamu wengi wangeteswa. Wako saba Uganda sasa. Wengi wameshikwa mpakani. Wana wasaidieni wale. Askari polisi atakusaidia wewe wakati ambapo hali mdhuru yeye, ndio atakusaidia. Lakini kishangabili kumdhuru yeye atakuangamiza wewe tu. Amekula kiapo cha makafiri. Tusidanganywa neni pia Waislamu. Waislamu hao wamepelekwa. Mbona hamuwasaidii? Nyinyi viongozi wa NSIS ambao ni Waislamu. Lakini shikeni maneno yangu haya. Wale Waislamu waliowekwa pale wameepwa kwa sababu wao ndio watamwajua Muislamu Abu Dirogo yuko wapi, Muislamu Abu Dirogo asema nini, Muislamu fulani asema nini, ili waambie mkitaka kumshika ngojeni huyu aenda Kanamai, nendeni saa 6 za usiku mtampata. Ndio kazi yao, si kusaidia Waislamu. Na kama kusaidia Waislamu uone wao wakisaidiwa. Sasa hao viongozi wa vyama vya Kiislamu kimya. Abu Zainab ambaye ni Muhammad Hamid Suleiman ashapelekwa Uganda, hakuna asema hii kitu. Kimya. Aachiliwe, utaona hao viongozi sasa. Wamkwenda sasa. Tumkwenda kumpelekea futari. Aliposhuka Marsaji ni kwa kimya. Sikule hayo achwa tu wamekwenda kupeleka futari. Alipokuwa jela alikuwa kimya. Wamkwenda na watu wa magazeti. Yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalil. Muzabzabina baina dhalika la ilaha illa haula alama ya nifaq. Kwa hivyo tusiogope auliwa, ombe dua Mungu awape subra wauliwe katika adhabu ya kafiri wakiwa ni mashuhada. Wasamehe mtihani, tuombe dua Mwenyezi Mungu awarudishe, warudi katika familia zao. Mwaka juzi tulimuombea ndugu yetu Omar Said ni hapa hapa Musa, na Allah akatakabali dua akaachiliwa. Na inshallah Ramadhani hii tutaomba dua, wenzetu wale kwenda Uganda wataachiliwa na watarudi. Lakini nakuambia wewe, si kwamba wale wamepelekwa Uganda wewe ukafanya uoga. Nabii Musa huyu yuko mbele ya Firaun na amefanywa nini? Wachawi hawa wamemwamini Musa mbele ya Firaun. Mbele ya Firaun. Na Firaun anamwambia nitawaua. Wakamwambia faqli ma anta qadin inma taqli hadhihi alhayat ad-dunya. Kwa hivyo usiwe na uoga na kiumbe. Huyu ndiye Firaun. Bado Firaun yuko na Musa, tutamuona wakifika baharini Firaun atafanyaje? Atakuwa dhalil na Nabii Musa atakuwa aziz. Ufalme ni wa Allah. Man itazza biman yamutu fa izzatuhu mayyit.
yule atakayetafuta uiza kumtegemea anayekufa, iza yake itakufa. Tafta inna mal izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Iza ni ya Mungu, kisha ni mtume wake, kisha ni ya waumini. Ungana na waumini wenzako, uungane na Rasulullah, tuungane na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwache watu viongozi wa makafiri na tuepukane nao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumemuona Musa kama tulivyomuona Ibrahim na Namrud. Namrud mwisho wake alipewa adhabu gani? Umbu tu. Firaun ndio tuko naye sasa hivi. Musa ame ana kwa ana, hakuogopa tena. Na Musa ameua kwa Firaun, lakini akarudi kwa Firaun na akamwangalia ana kwa ana. Akamwambia, si wewe uliua? Akamwambia, naam, nilipokuwa bado sijapewa utume. Firaun amwambia, hatukukulea wewe sisi. Nabii Musa amwambia, wanisemanga mimi kwamba umenilea mimi mmoja? Bani Israeli wangapi wawatesa wewe? Bani Israeli wangapi wawatesa? Na ndivyo ilivyo. Tutapewa kiongozi mmoja fulani amechaguliwa ni waziri wa Waislamu. Ni Waislamu wangapi wateso? Saba wako huko, na ni wangapi ambao wengine hatuwajui sisi ambao wateso? Na serikali ya Kenya ndio ya wateso. Sawa. Uoga tu uweke nyuma huko. Wafanye watakalo. Tutapata ajili mbele ya Allah. Kwa hivyo dini lazima isimame. Na Allah tujalie sisi ni wenye kuisimamisha dini hii. Na tujitolee roho zetu kwa ajili ya kuisimamisha dini hii. Na ndugu zetu wahitaji wenzetu kuwasaidia katika jihad. Somalia ni jihad, msifikiri, msishike maneno ya watu kwamba haya lakini ni haramu fitna. Yeye ndio Sheikh fitna. Lakini Somalia si haramu fitna. Ni harbu baina al-islami wal kufri, baina al-muslimina wal kafirin. Ni vita kati ya Uislamu na ukafiri, na ni vita kati ya Waislamu na makafiri. Sheikh Sharifu ni murtad, ikiwa hatotubia ataenda jahannam pamoja na Firaun. Kwa hivyo kupigana na Sheikh Sharif, kupigana na Ahmad Madobe, hakuna tofauti na kupigana na George Bush au na Obama. Ili tumalize, muda umesonga, nataka niwakumbushe kitu kimoja tu. Niliwaambia wakati Obama amechaguliwa na mashehe wakasimama wakasema ni si Barack Obama, ni Barack Hussein Obama, akaitwa Mbarak. Hakuitwa tena Barack Obama, aliitwa Barack Hussein Obama. Na shekhe akaitoa Kiarabu kabisa, Mbarak Hussein. Huyo Mbarak Hussein Obama sasa. Ya kwanza. Ya pili, ilipochaguliwa ODM, watu walisema Raila ila amekula kiapo, huyo Raila sasa. Sasa yes, mtakuja kusema. Yes imepita. Subirini mwaka mmoja miwili. Mtamjua Raila nani. Na ulawiti utauona Kenya umeruhusiwa. Na mswada wa ugaidi utapita. Mtakuja kuniambia baadaye. Mtaona mimi nilikuwa na wazimu au nasema kweli. Chukua kipimo kimoja tu wewe, kwamba kafiri si ndugu yako na hakupendi. Ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote atakapokuwa hakupendi, chukua kipimo hicho tu. Usidanganywe na shekha asimama wakaenda jihad. Jihad ya kampeni, Lamu, Mapenya, Mpeketoni. Subhanallah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huyu ni Musa na Firaun, hawajamalizana. Ngoja utamuona Firaun akinyenyekea. Na wewe utakaposimama, imi ni kafiri iliyoko juu hii jijidai miji rais na miwaziri mikuu hii itakunyenyekea. Lakini usiwe na msimamo. Na tuamue kwamba wengine wapoteze maisha, lakini watakobakia watatawala. Allahumma aizza al-Islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma aizza al-Islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. هي تطبيقية تميز الصادق من المنافق. يجاهدون في سبيل الله، فإذا جاهد المجاهد وإذا انبغى أسود الله